Karibu mpenzi mtazamaji wa Mwananchi katika mahojiano yetu maalum pamoja na mbunge wa Kigoma mjini Levocatus Chipando Baba Levo ambaye pia ni msanii. Tutazungumza masuala mbalimbali kuhusiana na ubunge wake, lakini pia masuala ya sanaa pia. Karibu sana mheshimiwa. Mimi nashukuru sana, karibuni. Mwananchi ni moja kati ya media kubwa na tunaheshimu kwamba tunaamini kwamba media hizi tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa wananchi wetu kwa namna moja au nyingine. Sawa, mheshimiwa, ni miezi 7 sasa tangu ulipochaguliwa kuwa mbunge wa Kigoma mjini. Ni tofauti gani unaiona sasa tangu umechaguliwa kuwa mbunge miezi 7 iliyopita? Maisha yamebadilika na kuna utofauti pale unapokuwa wewe ni kiongozi na pale unapokuwa wewe ni mtu raia wa kawaida. Kuna baadhi ya majukumu ukiwa raia wa kawaida unaweza ukayaepuka usifanye, lakini ukiwa kiongozi kuna baadhi ya vitu vinakulazimisha lazima ufanye kama kiongozi, kama mtu ambaye wananchi wamekuchagua na wananchi wanakuangalia kwa namna moja au nyingine kama tumaini lao la kuwavusha. Kwa hiyo maisha yamebadilika, muonekano unabadilika, lifestyle ya kawaida, style ya maisha inabadilika, kila kitu kinabadilika. Na labda kazi ya ubunge ulivyokuwa unaifikiria na ulivyoikuta ulipokuwa mbunge unaionaje? Kazi ya ubunge mwanzoni nilivyokuwa nafikiria, nilikuwa najua ukiwa mbunge ni sehemu ya kuweza kupata utajiri. Ukiwa mbunge unaweza ukapata hela nyingi sana. Ukiwa mbunge una uwezo wa kutengeneza pesa kupitia ubunge ulionao, lakini baada ya kuingia ubunge nimegundua kama kweli unataka kufanya ubunge kwa kuwatumikia wananchi, basi mpaka unamaliza ubunge wako lazima uwe umepata hasara. Kama kweli unataka kuwatumikia ile 100%, basi mpaka unamaliza ubunge wako lazima utakuwa umepata hasara kwa namna moja au nyingine. Kwa sio sehemu ya kutengeneza hela. Nikiwa na maana kwamba tangu nimekuwa mbunge mpaka sasa hivi hela ambazo nimetoa kwenye mfuko wangu za kukopa, za kuuza vitu vyangu, nadhani inafika kama milioni 470 za mfuko, na ni miezi 7 peke yake, kwa sababu kila kitu mwananchi anapoona kinakwama anaamini wewe unaweza kumkwamua, na wananchi wengi mentality yao imekaa kwamba wakikupa ubunge wamekupa utajiri. Kwa hiyo wanaamini hata kama walikuchagua ukiwa maskini, ukishakuwa mbunge lazima utawavusha kwenye baadhi ya vitu vyao. Tena kuna mwingine anakufokea kabisa. Kwa mfano leo nilipokea simu ya mtu mmoja ananiambia, mheshimiwa, sasa hizi salama bana, mimi naitwa fulani na naomba unisaidie, nina miaka mingi sana sijaoa, kwa hiyo naomba unisaidie mahali niweze kuoa. Nataka nimsaidie mimi mahali. Nikamwambia, lakini kiongozi, ndoa ni kitu ambacho wewe unakipanga, ni tofauti sana na msiba na vitu vingine. Sasa mpaka mahali, kiongozi, ukichangiwa mahali hiyo, kweli ndoa yako utaiheshimu kweli? Naamini kama kwenye mahali udibidi upambane mwenyewe, si tuje tukusupport kwenye sherehe ya namna kuweza kuwezesha. Lakini alianza kunifokea, ambaye wewe kama una hela sema sina hela, lakini usianze kuniambia maneno mengi, sijui mimi nimekuomba wewe kwa sababu naamini kwamba utanisaidia mimi niweze kuoa, nimechoka kukaa mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Sasa vitu kama hivyo tunakutana navyo sana. Ukiangalia tangu nimekuwa mbunge, sasa hivi nasomesha wanachuo wako 76 ambao mimi ndo nawalipia ada 76. Kumbuka wewe ukiwa na mwanachuo mmoja tu jasho linakutoka. Mimi wako 76 na nimelipa ada full, lakini bado kuna mzazi anakupigia anakuambia mtoto wangu hana hela ya kula chuo. Kwa ni changamoto ambazo unakutana nazo, na unaona namna bora ya kuweza saa zingine unaziepuka, zingine unazikabiliana nazo kuweza kumvusha mtu kwa namna moja au nyingine. Baba Levo, mpaka unatumia pesa zako za mfukoni, kuna fedha za mfuko wa jimbo pale hazitoshi? Hela mfuko wa jimbo la Kigoma mjini nimepewa milioni 68 na zote nimezielekeza ziende zikajenge soko la jioni linaitwa kwa noti. Kwa hela za mfuko wa jimbo
hazitoshi kabisa. Hilo soko la kwa noti ambalo nataka kulijenga, gharama yake toto ni milioni 270. Kwa utaona kwamba hata zenyewe haziwezi kufua dafu, lakini nimesema lianze kwa sababu wakati wa kampeni niliahidi nitalijenga soko la kwa noti ambalo liko Ujiji kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama wanaofanya biashara ambao wanapanga biashara zao chini. Nataka wanyanyue, wakae kwenye meza nzuri, wapate kimvuli ili mvua ikinyesha isije waharibie biashara zao, lakini wafanye biashara ambayo sehemu ni pasafi. Tofauti na sasa hivi wanafanya kwenye vumbi. Nataka tupate pavement blocks na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hela hii haitoshi. Sasa hivi nina harambee ya madawati. Nimetoa hela yangu mfukoni mimi zaidi ya milioni 20 kitu, kwa sababu madawati yanatakiwa 8,000 na mimi naachangisha watu. Kuna watu wamenipa madawati kama mtu kama Nandi, Billnas, Diamond Platnumz, benki ya CRDB imenipa madawati 100, Azania Group wamenipa madawati 100. Kwa lazima na wewe kama mbunge na wewe utoe mfukoni. Vunja Bei kanipa madawati, sio kama na makampuni mbalimbali. Sasa bwana, mwenyekiti wa vijana kanipa madawati, sio kama unanielewa, wa vijana wa CCM. Kwa hiyo na wewe mfukoni inabidi utoe ili usupport pale. Kwa hiyo mwezi ujao naenda kugawa madawati pisi 800, kwa sababu jimbo la Kigoma mjini linahitaji madawati 8,000 ili wanafunzi wote wakae juu. Kwa kazi nyingine itafanywa na serikali, lakini na mimi pia kwa kile ninachokipata kwa marafiki napeleka. Bila shaka utakuwa unasikia maneno ya watu mitandaoni, labda kwenye upande wa utendaji wako wa kazi, watu wanakuzungumziaje? Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa hawaniamini, walikuwa hawanikubali, walikuwa wanahisi kama maiki zikiwashwa za bungeni tachemsha, nitashindwa kuongea, nitashindwa kuwatetea wananchi. Asilimia kubwa ya hao watu this time wameregret, wameonyesha kwamba Baba Levo ameweza kuwasemea wananchi wa Kigoma mjini. Hilo nalishukuru sana kwa Mwenyezi Mungu. Ni wachache ambao bado wanasubiria kwamba Baba Levo atateleza wapi, ataanguka wapi ili waweze kunicheka, lakini asilimia kubwa wananifuata DM, wengine wanaposti wenyewe kwamba Baba Levo, kama kweli nilikusema vibaya basi naomba unisamee, kwa sababu hicho ninachokifanya mimi mwenyewe najisikia raha, natamani kuwa mwananchi wa Kigoma mjini. Au mimi ni mwananchi wa Kigoma mjini na sikukupigia kura, najutia, natamani uchaguzi urudiwe ili nikupigie kura. So labda nini kinakupa ujasiri kufanya hayo ambayo umekuwa ukiyafanya Kigoma mjini pa? Kwanza mimi nawapenda watu wa nyumbani. Unajua mimi asili yangu kabisa, mama yangu ni Muha. Yaani mama yangu ni wale Waha wa ndani kabisa. Lakini baba yangu mimi ni Mfipa. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nimezaliwa Kigoma, nimekulia Kigoma, maisha yangu asilimia kubwa nimeishi nikiwa Kigoma. Kwa asilimia kubwa watu tunajuana. Kwa nafurahi nikiwa nawasaidia watu ninaowajua. Nasikia raha nikiwasaidia watu afu wale watu wanasikia wananisifia, kwa sababu mimi kiwalisia najipendea zangu sifa. Mimi napenda kusifiwa, nasikia raha watu wakinisifia, nasikia raha. Kwa kuna vitu vingine nafanya kwa kutafuta sifa tu, lakini vinanitia hasara, lakini nikipata sifa nasikia zangu raha. Sasa mimi si ni Muha bana, sifa Muha unasema mpe cheo, mnyime hela. Basi. Sasa kumekuwa na maoni ya watu mbalimbali wanasema kwamba wabunge wa CCM wengi wenu mlipewa ubunge kwa sababu hakukuwa na uchaguzi wa Oktoba 29. Nini maoni yako kwenye hilo? Haya ni maoni ya watu ambao ni wapinzani. Wengine hawakushiriki uchaguzi, wengine walishiriki wakashindwa. Kiuhalisia hata mimi ningekuwa wao, ningesema hivyo hivyo. Kwa mimi siwalaumu. Mimi mwenyewe ningekuwa niko upinzani na nimejitoa kwenye uchaguzi, ningesema hayo hayo. Au nimeshiriki nimepigwa, ningesema hayo hayo. Kwa hiyo mimi nachukulia ni watu wakiwa wanalalamika kwa kile ambacho wamekikosa, walipenda kiwe cha kwao na sio cha kwao. Kwa hiyo kwangu mimi iniingi masikioni kabisa. Mwenelewa vizuri, lakini nachoamini kitakacho approve kwamba huyu ni mbunge bora ni kazi nitakayoifanya katika jimbo la Kigoma mjini. Namna ambavyo mambo nitakayoyafanya kwenye jimbo la Kigoma mjini ndio yatanipa heshima na yatanifanya hata huko mbeleni nikigombea iwe rahisi kwa mimi kuweza kutumia mifano kwamba mlinipa nafasi nikafanya 1 2 3 4 5 6 7. Huko nyuma ulikuwa kijana wa Zitto Kabwe, hasa kipindi kile ukiwa diwani. Yes. Uhusiano wako na Zitto kwa sasa hivi ukoje? Ni kweli huko nyuma nilikuwa mtu wa Zitto na mimi nimefanya kazi kubwa sana kwa Zitto
kuweza kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Nilikuwa ni mmoja kati ya tunapendwa na vijana, kwa hiyo alinitumia kama ngao yake, na baada ya kushinda nikawa diwani, akawa mbunge pia. Aliniachia jimbo la Kigoma mjini nikabaki naliendesha, kwa sababu yeye mara nyingi alikuwa yuko safari. Kwa mimi nilibaki pale kama kijana pendwa wa jimbo la Kigoma mjini, kwa mambo mengi walikuwa wananisikiliza, vijana walikuwa wananisikiliza, ndio maana ilinipelekea mpaka nikafungwa gerezani. Mahusiano yetu mimi na yeye kwa sasa hivi, hapa nyuma alikuwa amenuna, alikuwa hata nikimtumia message ajibu afanyaje. Kwa hiyo na mimi nikajua tu kwamba ni maumivu ambayo ameyapitia baada ya kushindwa uchaguzi, na kiuhalisia niliona namna maumivu aliyoyapitia, kwa sababu nilimwambia kabla kwamba Zitto, ukigombea na mimi Kigoma mjini nitakushinda. Yani nilikaa naye Kokobichi pale nikamwambia ukigombea na mimi nitakushinda, lakini yeye unajua hakuamini sana. Aliamini kwamba Baba Levo atatumia mbinu zake za kisiasa na uzoefu alionao kunimaliza, lakini mimi nilikuwa najua kama mimi Kigoma mjini napendwa sana, ila yeye anaheshimiwa. Kwa hiyo nikasema heshima kwenye mapenzi huwa inakufa kifo cha kawaida sana. Heshima kwenye mapenzi huwa inakufa kifo cha kawaida kabisa. Mwanzo kwa ni mheshimiwa, lakini mtu anampenda mtoto wake, ukafika unaamrisha vitu, mtu akamkumbatia mtoto wake, akasema jamani, kama mnatuua tuueni wote. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo mimi niliamini napendwa, na ninachotengeneza sasa hivi ni heshima, ili watu wawe wanampenda mtu na kumheshimu. Watu wengi walikuwa wananipenda, lakini kwa kuniheshimu na Baba Levo chawa tu nini, walikuwa hawanipi heshima kama ambao walikuwa wanampa Zitto. Lakini this time, baada ya kazi zinazotokea sasa, inaanza kujitwist, heshima inaanza kuingia, kama huyu ndo mtoto ambaye tunatakiwa tumpe nguvu zetu zote, kwa sababu huyu ndo anaenda kutuvusha. Na ndani ya hii miezi 7 ni mambo gani ambayo umeyafanikisha pale Kigoma mjini? Yapo mambo mengi ambayo tumeyafanya, labda nitakutajia tu kwa haraka haraka kama sitosahau yote. Cha kwanza, tuligawa pikipiki. Na tuligawa pikipiki katika mfumo gani? Kuna vijiwe vingi sana vya pikipiki Kigoma mjini, na vijana wengi wanafanya biashara hii ya kuendesha pikipiki. Nikasema kama nikiwagawia mmoja mmoja pikipiki, wengi watakosa, alafu itanikatia mashabiki. Mashabiki wengi wataanza kusema huyu kampa huyu ama upendeleo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilichokifanya, nilisema kila kijiwe kimoja nitakipa pikipiki. Kwa hiyo nikatenga vijiwe 250 vya kuvipa pikipiki. Na pikipiki, vijana wengi wanaofanya kazi ya pikipiki hawa bodaboda wanaingia mikataba, na kwa siku wanakuwa wanapeleka 10,000 na wanatakiwa wapeleke kwa mwaka mmoja na miezi 6. Lakini mimi nikasema bodaboda nitakaowapa pikipiki yangu watakuwa wanaleta shilingi 3,000 na watafanya kwa miezi 12 peke yake, mwaka mmoja. Baada ya mwaka basi pikipiki itakuwa ya kwao. Kwa hiyo ukipiga hesabu, mimi pikipiki nanunua 3,200,000 na 200,000 kama na 50 pamoja na kuibrand, lakini wao hela ambao wananirudishia mimi ni 1,190,000. Kwa hiyo kuna kama 2,200,000 na 200,000 kama na 100,000 kama na 10 hivi inabakia kama msaada kwao. Kwa kila kijiwe ni kama nimekipa 2,200,000, lakini kupitia pikipiki, na wakimaliza mwaka basi tunamalizana nao. Sasa kuna baadhi ya watu wakataa kuzinunua zile pikipiki. Yani kuna watu bado wana roho mbaya. Yani wewe unapiga pikipiki, anapiga tu hesabu, Baba Levo anataka milioni Sasa sikilizeni, sema hapa pikipiki mpya mimi nawapeni 1,600,000. Au sababu anampeni milioni yake, alafu hii 500,000 tumgawane kijiweni. Sasa kuna vijana wanakuwa na shida na hela, hataki kuvumilia. Kwa wakataa kuziuza. Kwa tukaweka pini kwamba hata ukimaliza hela leo, bado pikipiki itakuwa under control kwetu kwa mwaka mmoja, ili kuepuka hao walanguzi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumegawa pikipiki, nadhani tunaelekea 25. Kwa tunatafuta tufikishe ile target ya pikipiki 250. Lakini pia kama nimekuambia hivyo, tumelipa ada kwa ajili ya wanachuo. Hizo ni jitihada binafsi. Tumelipa ada wanachuo zaidi ya 76 ambao walikosa mikopo, walifaulu lakini hawakupata mikopo ya serikali.
na wakawa wanafukuzwa kwenye vyuo. Sisi tukasema Kigoma mjini hafukuzwi mwanachuo ambaye amekosa mkopo, tutamlipia sisi, tutahangaika huku na huku, tutamlipia. Na wadau mbalimbali wajitokeza wakanisapoti, kama Mr. Mzenji, yule mmiliki wa timu ya Dar City, alinisapoti, tukalipa ada za wanafunzi. Lakini kwa sasa hivi Kigoma mjini, kama utatokea msiba wowote, ni marufuku kumzika mtu kwa sanda ya kukopa. Si ushawahi kusikia hicho kitu, kwamba watu hawana hela ya kununua sanda, kiana kwamba maiti inazikwa alafu watu wanabaki wanadaiwa sanda dukani au wanachangishana sanda. Tumepata mtu ambaye ametusapoti, tumegawa sanda kwenye kila kata. Kwa mtu akifariki hamna kununua sanda tena, unaenda pale kwenye ofisi ya kata, unajaza fomu, unapewa sanda, unaenda kumhifadhi ndugu yetu popote alipo. Lakini kingine, tumegawa madaftari. Tuligawa madaftari pisi 150,000 ambao ni sana madaftari kama milioni 100 na kitu kwa ajili ya wanafunzi ambao hawana uwezo. Kwa tulipeleka tukagawa madaftari ili wanafunzi waweze kwenda mashuleni. Tunafanya hizi vitu vyote, kumbuka hivi vitu vyote haviko kwenye bajeti ya manispaa. Hizo ni juhudi za Baba Levo binafsi. Lakini kingine ambacho tunakifanya kwenye jimbo la Kigoma mjini, sasa hivi tuko kwenye harambee hiyo ya madawati. Tunataka tuondoe kabisa, tufute swala la mwanafunzi kukaa chini katika jimbo la Kigoma mjini. Kwa tumechukua support kutoka kwa wadau mbalimbali pamoja na hela zangu za mfukoni kuweza kufanya mambo yaweze kuendelea katika jimbo la Kigoma mjini. Twende sasa katika mambo ambayo yanahusisha serikali. Kama nitakumbuka kingine ambacho nimefanya mwenyewe, tutakukumbusha. Serikali, nimeongea na waziri wa TAMISEMI anaitwa Shemdoe, mheshimiwa waziri. Katika kipindi changu nimekuta bajeti tayari ilikuwa ishapangwa iliyopita. Kumbuka bajeti, vikao vya bajeti vinaanza kama sasa hivi mwezi wa 7 inaanza kufanya, na mimi nimechaguliwa mwezi wa 10. Kwa nimekuta ni bajeti ambayo ilipitishwa watu wengine, lakini kuna baadhi ya barabara hazikuwa kwenye bajeti na mimi nilikuwa naona zinatakiwa zijengwe katika mwaka huu. Kwa nikaenda mahusiano mazuri na waziri pamoja na serikali ya awamu 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wamenisupport paka hapa napoongea mimi na wewe. Kuna barabara 2 ambazo zinajengwa ambazo hazikuwemo katika bajeti ambayo iliyopita. Kuna barabara ya Zulu, lakini pili kuna barabara inaitwa ya Baptisti. Hii barabara ya Zulu iko kata ya Gungu, na hiyo barabara ya Baptisti inaunganisha kata 2, kata ya Mwanga Kaskazini na kata ya Katubuka. Ni barabara ambazo zinaendelea, lakini pia kwenye bajeti tumeweza kuingiza baadhi ya barabara ambazo ni kero katika mji wa Kigoma mjini. Barabara ya Serengeti ambayo iko kata ya Kaskazini Mlole, lakini pia tumeingiza barabara ya ambayo inatokea uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma mjini ya Buzebazeba, inapita kata ya Lusimbi, inapita kata Majengo, inaenda kumalizikia Machinjioni kama kilomita 3.1. Kumbuka mimi siombi barabara ya vumbi katika jimbo la Kigoma mjini. Hizo zote ninazokuambia ni barabara ambazo zinaenda kupigwa lami. Kwa hiyo tunapambana kwa nguvu zetu zote kuhakikisha tunaibana serikali ili iweze kuleta maendeleo katika jimbo la Kigoma mjini. Kingine nimekuambia kwamba nimeelekeza pesa kwa ajili ya ujenzi wa soko la jioni, soko la Kwanoti la Ujiji. Hiyo ni pesa ambayo nimeitoa katika mfuko wa jimbo, sijagusa senti 5 kipande, nimesema ila yote iende ikafanye kazi hapa. Kwa nadhani unaona ni miezi 8 lakini kuna vitu vinaendelea kuifanya Kigoma mjini kuwa busy. Ngera kwa mafanikio haya. Nashukuru sana. Ulikuwa upinzani, sasa hivi huko CCM. Unajua flavor zote mbili, huku upinzani pamoja na chama tawala. Unaionaje hali ya kisiasa kwa sasa hivi hapa nchini? Hali ya kisiasa, unajua niseme ukweli. Hali ya kisiasa katika nchi yetu ya Tanzania imekuwa na mvutano kidogo, na mvutano huu umesababishwa na namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kulifanya kuwapa uhuru wapinzani wa kuweza kuongea. Sijui kama unanielewa. Kwa ukiwapa uhuru wa kuweza kuongea, kuna namna ambao wao wanaweza kaongea kwa kufuata utaratibu, na kuna wengine wanaweza kaongea mambo kwa lengo la kukuvuruga. Ndio unaona sasa hivi anasemwa, mwingine anaweza hata kafikia tu akaanza kumtusi, kumwambia maneno mabaya na vitu kama hivyo. Lakini hiyo ndo demokrasia. Mama ameamua kuwa mwanademokrasia
kama alivyozoea katika maisha yake yote. Kwa ameachia watu waweze kuongea na watu wanaongea. Lakini kingine, mimi napenda sana kukiwa na upinzani. Napenda kukiwa na upinzani kwa sababu wapinzani wanakuonyesha wapi kwenye shida. Sio kama unanielewa, wapinzani wanakuonyesha wapi kwenye shida. Wewe unaweza kuwa unajua vitu vingi, shida nyingi ambazo zinaendelea. Lakini ukiwa na mtu ambaye anakusumbua, anakusema, anakuonyesha kwamba pale kuna tatizo, kwa wewe kama ni kiongozi msikivu, inakuwa rahisi kuweza kudili na kufukia mashimo. Yes, kwa hiyo for me naona tunaenda vizuri. Yeah. Na ili swala la Oktoba 29 yaliyotokea mauaji ya takriban watu 518. Hii unalipokeaje? Hakuna jambo baya ambalo sitamani yani litokee katika nchi yetu, na maana nasema never again kama jambo lilotokea Oktoba 29. Tumepoteza marafiki zetu wengi sana, tumepoteza vijana wengi, tumepoteza ndugu zetu wengi sana katika jambo ambalo lingeweza kuisha bila watu kupoteza maisha. Kwa hiyo nimpongeze pia Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza kwa namna ambavyo ameamua kwamba jambo hili liende sasa kisheria. Alitengeneza tume ambayo ilifanya uchunguzi, na baada ya hapo ikaleta majibu. Nadhani wote tunayajua majibu, ikaelezea vyanzo vilivyosababisha zile vurugu, ikiwemo haki za kibinadamu, wananchi kutopewa nafasi ya kuongea, sijui mambo ya utekaji, mambo mengi yameongelewa kwenye tume. Tume imeongea wazi, mama kaamua kuweka jambo hadharani, na sasa imeundwa tume nyingine ya uchunguzi sasa wa kijinai, ili sasa tujue ni nani aliyetengeneza hili tatizo, na alitengeneza hili tatizo kwa minajili ipi, kwa faida ipi, na ni nani wakati tatizo limetengenezwa alifanya makosa wakati wa kulizuia hili tatizo. Kwa hiyo ni vyema tusubirie tuone ni nini ambacho kitafuata baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan kutengeneza tume ambayo itaenda kuchunguza yale yaliyotokea ya sasa katika upande wa kijinai, na sio upande wa kuhoji tu watu kawaida na kuacha waende nyumbani. Sasa nafikiri tunaelekea kwenye maridhiano baada ya hii tume ya kuchunguza hizo jinai, itafuata tume ya maridhiano. Pengine kwa maoni yako ungependa haya maridhiano yawe na sura ipi? Mimi natamani sana yawe maridhiano ambayo yatalirudisha taifa pamoja, yatafanya mtawala amheshimu mpinzani na mpinzani amheshimu mtawala, yatafanya Watanzania wawe na imani na watu ambao wamewapa nafasi ya kuwaongoza. Natamani yawe maridhiano ambayo yatawafanya watawala wajue kwamba mtu anapokosoa hakosoi kwa sababu ya maslahi yake binafsi, anakosoa kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu inapata njia bora ya kutembea. Kwa hiyo yawe maridhiano ambayo yatatuvusha kutoka kwenye hapa tulipo twende katika mustakabali mwingine kabisa wa nchi yetu ya Tanzania. Pengine nikimalizia na hili la kama la burudani, lakini huwa linatokea bungeni, unazungumzia swala la mirabaha. Labda kwa maoni yako ungependa hii mirabaha itolewe kwa namna gani, au zitumike njia gani ili kuifanya iwe bora zaidi, wasanii mweze kunufaika? Katika swala la mirabaha, wasanii kwa namna moja au nyingine wamegawanyika. Kuna baadhi ya wasanii wanapata faida na hii mirabaha inavyoenda hivi. Kuna baadhi ya wasanii wanapata faida, lakini kuna baadhi ya wasanii hawapati kile ambacho walistahili kupata. Sasa hivi serikali kupitia wale maafisa utamaduni wale hawakusanyi mirabaha. Wametengeneza, kuna kampuni ambayo imepewa kama wakala. Kwa hiyo ukiangalia hela ya msanii mpaka imfikie msanii inakuwa ishapigwa mapanga ya kutosha ndio inamfikia msanii. Sio mbaya, lakini tunahitaji makusanyo yawe makubwa ili hata hayo mapanga yakipigwa msanii apate kitu ambacho kinashikika mkononi. Lakini bado mifumo pia ya kufuatilia nyimbo za wasanii zinavyotumika ili kuweza kukusanya hizo pesa, bado nadhani tuna mifumo ambayo bado ni duni. Tunahitaji tuwe na mifumo ya kisasa na sheria ngumu ziwekwe kwa watu ambao wanakiuka system ya kuweza kumfanya msanii aweze kuingiza kile ambacho amestahili kukipata. Wale wanaokengeuka wanatakiwa wapate adhabu kali ili iwe funzo kwa wengine ambao wanafanya mambo ya ujanja ili kuchoroposha hela za wasanii.
Nadhani hilo ndo la msingi na hilo ndo la muhimu. Labda la mwisho, unawaambia nini sasa wana Kigoma mjini pamoja na mashabiki wako wote? Nawaambia watu wa Kigoma mjini kwamba mimi ni mbunge wao na napokea simu zao. Kama kuna lolote ambalo wanaona hatuko sawa, ni vyema wapige simu, tusinisikie kama naenda kumbe kuna namna moja au nyingine na wakwaza wananchi wangu wa Kigoma mjini. Lakini waendelee kunipa nguvu, waendelee kusimama na mimi ili niwe naona kama nawapigania watu wanaonipenda, watu wanaonikubali. Na majanga yote ambayo yalikuwa yanatokea Kigoma mjini kwa kutengenezwa na wanasiasa, kwa mfumo wangu mimi hawatakutana nayo. Umeona bana, ndio maana this time tunavyoongea mimi na wewe, mwezi wa 5 ziwa litakiwa lile limefungwa ili samaki wazaliane, lakini mpaka sasa hivi mimi na wewe halijafungwa kwa sababu tumeona kwamba ukilifunga ziwa miezi 3 utawaua na njaa wananchi ambao wanategemea ziwa. Kumbuka ziwa Kigoma mjini ndio kama limebeba kila kitu. Kwa ukifunga ziwa miezi 3 ina maana umefunga maisha ya watu kwa miezi 3. Tumeongea na waziri ni mwelewa, kaelewa mzee wangu mzee Bashir. Maisha yanaendelea ziwani kama kawaida. Kwa hiyo simameni na mimi wananchi wangu wa Kigoma mjini, naamini 100% kwamba tutavuka salama. Dr. Samia Suluhu Hassan ni mmoja kati ya watu ambao ananipenda na naamini anaupenda mji wa Kigoma, na ndio maana amepeleka miradi mingi sana Kigoma mjini, ikiwemo SGR inaenda kule, meli zinajengwa, meli zingine zinakarabatiwa, inajengwa pantoni Kigoma, pantoni ambayo itaweza kupakia mabewa 50 kwa pamoja. Ina maana SGR ikitoka Dar es Salaam ikifika Kigoma inaingia moja kwa moja kwenye pantoni na mabewa yake, alafu inapelekwa sasa kwenda kusambazwa kama ni Kalemi, mengine itaenda Burundi, mengine mabewa yataenda Zambia. Baada ya hapo inapakia tena mzigo kule na mabewa 50 yanaingia tena na kurudi Kigoma mjini. Kwa Kigoma mjini kutakuwa na mzunguko mkubwa sana. Kwa watu ambao wanataka kupakia mizigo kutoka sehemu zote tofauti tofauti, watakuwa wanaleta mizigo yao pale Kigoma mjini, inapakiwa kwenye mabewa yanaingia kwenye pantoni inaondoka. Ni kama meli kubwa ambayo inaweza kupakia bewa 50. Mkataba umesainiwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 65. Ni pesa nyingi sana ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza Kigoma mjini. Kwa hiyo namshukuru sana rais wangu Dr. Samia, na Mungu aendelee kumpa nguvu, aendelee kumpa moyo, aendelee kutusupport watu wa Kigoma mjini, aendelee kunisikiliza mimi kwa sababu yeye aliponitoa ni kwenye vumbi kali. Nimetoka kwenye vumbi kali, nikisemaga vumbi kali wanasema yani Baba Levo Wasafi ndio vumbi kali. Ni kwa sababu maisha yangu nilikuwa naishi ni maisha ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuaminiwa na kupewa nafasi na chama kikubwa kama Chama cha Mapinduzi, kwamba wewe ndio kagombea. Ilikuwa ni ngumu sana, na ndio maana umeona vijana wengi wanajaribu wanakwama. Umeona bana, kila ukijaribu wanakwama. Ni kwa sababu kuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi ni kazi ngumu sana. Kuwa tu mgombea, achana kuwa mbunge kabisa, kuwa mgombea ni tofauti na vyama vingine. Vyama vingine nakumbuka mimi tulikuwa chama nilichokuepo kile, mlikuwa mnatafuta mtu yoyote yuko anapiga zake landa bana, wewe gombea bana, unamlazimisha. Huku ni vita mpaka uje ugombee, na kwa jasho linakuwa limekutoka. Lakini kule unamtafuta mvuvi yoyote bana, njoo bana, wewe unakubalika, njoo gombe, mnambembeleza mtu. Lakini huku ikitangazwa mko 100 mnagombea nafasi moja. Kwa ni kazi sana kupata nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi na kuaminiwa na mwenyekiti wangu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hiyo imenipa confidence na Mungu amjalie. Nakushukuru sana kwa muda. Asante sana.